Kwenda wewe mal. Kwenda wewe. Cheki, wewe mtu. Hello ladies and gentlemen, teacher pictures in a di area site komtaa Wilson. Tumekaa huku hivi kupatiana dea. Iwapo kuna mmoja anajitambua leo ataenda home na thao zake mbili safi. Ni follow tu cheki. Lazima tujue rada ni gani. Okay. Yeah, ni ajeni bro. Yeah. Mko poa? So leo niko na challenge yenu na napeana 2K kwa mtu yote mwenye ataweza ku complete hiyo dea yenye nitampatia. Nani ako ready? Dea inahusu nini? Dea. Inahusu tu ni kitu very simple. Una call dem yako, unamwambia unataka break up leo, alafu tunasikia tu venye atasema na unaenda na 2K yako mta. Na saki niacha. Ai sasa unajua saa bro, sasa si uko na 2K. Utapata tu mwingine. Aya, una dai. Wewe, eh bro. Mzidi dai. Dea. Bana mimi. Unaenda home na 2K. 2K. Aya, lakini ndio basi yani kama sasa sina hesabu. Ni sawa hata uko ready. Mimi niko mimi naweza. Ah, kidogo tu hapo hivyo. Yeah. Sasa call manzi yako. Umwambie tu nataka break up leo. Director kutawaka, kutawa. Lazima neke loudspeaker. Yeah. Yes, lazima tusikie. Hey, na kauna mweka fiti, ukwadi na simu mbili. KFC ni daily. Pana. Hizi ni, hii hata si yangu. I'm called to ski. Love one. Hey, love one. Kwani kuna love mwingine? Love one. Hey, bro, acha hizo unachoma. Okay, sawa. Hello. Ni aje babe? Kwa sana. Uko aje leo? Niko poa na wewe? Mimi leo sisikika niko poa. Nini babe? Kuna kitu nimekuwa nikificha sana. Uh-huh. Na leo nimeona tu acha nikuambie hii mwaka mpya tuanze vizuri. Uh-huh. Mimi kuna venye hatuwezi endelea. Kwani nikuulize kwani hiyo kitu umejua leo? Hapa. Nikwambia sikia. Nimeshinda nikwambia kila siku kuhusu hiyo kitu. Hii kitu haiwezi. Uliniambia siku gani hiyo? Kwani mara ngapi nimeongelea kitu? Mara ngapi nimeongelea kitu? Mimi na ujanibamba. Haiwezi. Wewe enda tu ukae na wale si unajua tu. Wewe kwa nini mimi nikikwambia mimi na wewe haiwezi? Kwani ulikuwa unafikiria nilikuwa nakudanganya? Ainge make. Kwanza hadi wewe si type yangu. Nilikwambia kutafuta mimi vitu nilikuwa nakuvumilia. Ulikuwa unanivumilia na umekuwa ukiitisha pesa all along. Unajua hadi niko na gani na ndio unanga kitu. Unanga si ninakuvumilianga na kushanga tu kushanga. Sinanga kitu na sasa hiyo nyumba unaishi nani analipa rent? Rent gani unalipanga na pigana mamangu simu kila siku kutumia. Acha maneno yako. Ni kama leo leo hata usirudi home. Wewe stafuta tu penye usaingia. Cheki simu ta deal na mambo yenu. Kwenda wewe. Cheki, wewe mtu. Bro, acha hizo walaye. Hiyo si ni mambo yenu. Mimi najua story za relationship yenu. Cheki, wewe jare. Cheki, acha upuzi bro. Tulia bana. Cheki, tulia tu. Acha hizo bro. Sasa mimi siko kwa relationship yenu. Kwenda. Watu mchunge relationship zenu. Ni kubaya, mna share. Mchunge. Cheki, bro acha hizo jo. Cheki yo kamera usishike. Cheki.